Mheshimiwa Rais ameona umuhimu wa kufanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri, hasa kwa sababu mbili muhimu. Ya kwanza ni kama mnavyojua kwamba hatuna waziri wa ardhi, kwa hiyo nafasi hiyo lazima ijazwe, na amesikia kwamba aliyekuwa waziri wa nishati na madini Mheshimiwa Profesa Muhongo ameamua kujiuzulu, kwa hiyo nafasi hiyo pia lazima ijazwe. Kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi kama ifuatavyo: waziri wa nishati na madini sasa atakuwa Mheshimiwa George Simbachawene, ambaye hivi sasa ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Mary Nagu, ambaye alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, uwezeshaji na uwekezaji, atakuwa ndio waziri wa nchi ofisi ya rais, mahusiano na uratibu. Mheshimiwa Injinia Chiza, aliyekuwa waziri wa kilimo, chakula na ushirika, sasa anakuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, uwezeshaji na uwekezaji, yaani nafasi iliyoachwa wazi na Mheshimiwa Mary Nagu. Waziri aliyekuwa waziri wa uchukuzi Dr. Harrison Mwakembe anakuwa sasa waziri wa ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa William Lukuvi, ambaye hadi leo alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, anakuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Stephen Wasira, ambaye alikuwa waziri wa nchi ofisi ya rais, mahusiano na uratibu, anakuwa waziri wa kilimo, chakula na ushirika. Mheshimiwa Samuel Sita, ambaye alikuwa waziri wa ushirikiano wa Afrika Mashariki, anakuwa waziri wa uchukuzi, nafasi iliyoachwa wazi na Mheshimiwa Dr. Mwakembe. Nafasi iliyoachwa wazi na Mheshimiwa Lukuvi, nafasi ya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, ameteuliwa Mheshimiwa Jenista Joakim Mhagama, ambaye alikuwa naibu waziri wa elimu. Hayo ndio mabadiliko kwenye baraza la mawaziri. Amefanya Mheshimiwa Rais amefanya pia mabadiliko ya naibu mawaziri, kujaza nafasi za wale ambao wamekuwa mawaziri na wengine ambao watahama. Mheshimiwa Stephen Masele, ambaye alikuwa naibu waziri Wizara ya Nishati na Madini, sasa atakuwa naibu waziri ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano. Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki, ambaye alikuwa naibu waziri Wizara ya Katiba na Sheria, anaenda kujaza nafasi iliyoachwa na Mheshimiwa Simbachawene, kwa hiyo anakuwa naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Na Mheshimiwa Umi Mwalimu, aliyekuwa naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, ameteuliwa kuwa naibu waziri Wizara ya Katiba na Sheria, nafasi iliyoachwa na Mheshimiwa Angela Kairuki. Ambao ni wapya kabisa ni Mheshimiwa Ana Kilango Malechela, ambaye anakuwa naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi, anaenda kujaza nafasi iliyoachwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama. Na mwingine mpya kabisa ni Mheshimiwa Charles Mwijage, mbunge wa jimbo la Muleba Kaskazini, ambaye anakuwa naibu waziri Wizara ya Nishati na Madini. Hayo ndio mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, na muda mfupi ujao atawaapisha. Asanteni.